baby. Ah, baby. Mambo. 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 Plan sasa? Nyumba hivyo bado sijapata. Naona ndani hapo lakini naona anipeleki kwa. Sio nilikuwa nauliza inawezekana uongee na bishta yako huyo. Nje tukakaa huko hivyo nitafuta nyumba hiyo. Yeah, that's a nice idea. I mean, I'll just talk to her then I'll get back to you. Ah, sasa endelea basi. Sina gachi. Hata ni nilikuwa nafikiria fikiria. Mhm. Kuna kazi tena. Unajua sasa ile biashara tulikuwa tume plan huko venye tanki tena ilibiwa. Mhm. Tena tafute kazi pia. At least tukuwe na nyumba yetu. Eh, that's what I want. Tuishi peke yetu basi. Sio ndio? I was tired living with a lot of people. May just want to be with you. Hata mimi sikuwa nafurahia tukikaa hivi. Tutaona venye tutafanya. Yeah, that will be really nice because I also want to look for a job. Mr. Kukatu, then you're going out there and I'll just be waiting for you. Okay. Sana, I expect to niambie. Sasa si unajua sina simu. I'll look for you. Sasa kesho. Tomorrow. Yeah, tomorrow is okay. Because right now I don't have anything to do. Asikutembea na bishta yako hivyo. Listening you. No, she was busy. Alikuwa anafua so nikamwacha nikamwambia acha nikuje nipatane na wewe and then I'll go back. Okay. Sasa si basi kesho masaa kama hii nitakuja. Sure. Patane hapa ama. Mhm. Okay. Sasa si basi bye. Bye-bye. Napenda pia. Ama nikusindikize. Thank you. Niko sawa hii sasa. Nimepata at least mahali pa kuenda kukaa. Kama hivyo hii ya kukaa. Nakiweza jua mahali na lala. Yani ya shimo. Ndiyo hili unaita sikivi muli muli ama. Naona imenitania ondokea hii sasa. Chato mii sasa ni kipe shukuru. Hey babe, na bebe sikizi at least nato umeanza kung'aa. Na kwa nini kuulize? Kina Hamisi ndo alikuwa anafanya una charara hivyo. Nina kuambia babe sikizi, au watu unajua kila siku wanasema mchango. Mchango na pesa zilikuwa zinaenda wapi? Mimi sijui story yao. Unaona nini? Nilianza kuweka. Nilianza kuweka kitu kadogo. Unaona sasa hizi jana nilienda kupromotiwa kwa kazi. Unaona hiyo kiatu yenye ulibaya Yanga last time. Hiyo kiatu ya black yenye kwa nimevaa. Unajua nilitembea hivyo nikapata wa make up sijui at notice. Hii yenye inaonekanga kwa nini kwa mabati ati oh mtafutaji kazi looking for a job fuckers. Nikapita kwa nini kwa najenga posa flat. Ati looking for job? Vacancy. Vacancies. Nikaenda hapo. Nikaajiriwa kazi. Unaona sasa hii loan? Okay, kwani ni wale watu wa Kitui madaktari kutoka Kitui? Hapana. Hiyo ni job vacancy. Hao wanaandika daktari Jane kutoka Kitui, lakini ilikuwa job vacancy. Nikaenda hapo. Ni job vacancy gani? Ziko pusa. Kwa hiyo pusa hapo. Iliandikwa kazi kwa. Sasa hizi nenda kuambia maisha yangu inaenda kubadilika. Sawa, na juu sasa umepata job nyingine na umebadilika. Hivi si mimi naona tu hami huko. Na yenyewe ni idea nzuri kabisa. Juu imagine hata kina Hamisi walihama. Mimi naona tu hami pia sisi. Mimi nimechoka kuishi hivyo. Jamii. Yenyewe umeongea point nzuri. Wacha sasa nisanyasanye hii pesa kidogo inanipea. Alafu tutafute nyo. Sasa hiyo itatake how long? Si ni wiki mbili, unajua hapo sasa unalipa haraka haraka. Wiki mbili tena. Ni gai ni ngoje hadi wiki mbili ndio tuhame huko. Sasa unataka tuhame ndio tuende tuishi kwa kichaka ama? Unajua nakupendanga. Relax. Tama tu. Inakaa hii pesa yenyewe tuko na changa watu wako na jiweke. Sasa unajua wamehama na nini?
So mama na pesa yetu. Umejua hivyo? Hii pesa yenye alihama nayo ni pesa yenye alikuwa anatutisha ati watupe dawa yenye tulikunywa sumu ile siku. Unakumbuka? Oh. Sasa wao walikuwa erevu. Imagine kama wewe pia ungekuwa na sanyi mwedo. Sasa mimi ni mjinga, si ndio? Sasa hivi unaniona mjinga? Ni kama. Oh. Lakini si jamani, lakini si tutahama. Tutahama soon tu. Si soon. Ni tuhame. Saa hii. Acha kesho iko sawa. Na sasa uko na pesa ya kuhama nayo. Si umeniambia imagine kama umeng'ara hivi hizi dough ulisanya for how long? Meaning sasa hata ukitaka tuhame tutahama tu. Sasa basi nitaenda nikope niwaambie wanilipe pesa kabla nifanye kazi alafu nipe. Sasa mimi naenda tukufanya kazi alafu pesa washanipe. Alafu tuhame. Tunazama kesho. Si ni sawa. Ni mtu wa kuelewa kabisa bwana. Ai! Ni mtu kutoka. Unasema ni nini hiyo? Ni ile bubu. Kwa posta hapa. Wa ni sawa. Sasa ama sisi tukanyange hivyo tuone tuturudi tuone kama watu wame. Wengine wenye mabasi tuende hapa. Kwambie kwa hiyo posta hiyo. Nimeniomosha mbaya sana. So, as I was telling you, imagine that place. We were living 8 people. Eight. See, I'm telling you, it was boring. Like, imagine, we used to fight each and every time. You wake up in the morning, you prepare your breakfast. Eight meaning you and who? Your husband or your boyfriend or something like that? My boyfriend. I found a boyfriend. Oh, my God. Called Hamisi. Okay, I was not into this thing of like living in that house, but Farida. Who's Farida? She insisted, girl, we should live here. We don't have any other option. And you know why we lived there? Uh-huh. Because she had a boyfriend, Mabusu. A boyfriend I didn't even know about. And then getting there, she's like, let's live here because it's her boyfriend's house. To my surprise, 8 people. How big was the house? Bedsitter, girl. Seriously, baby girl? Mm-hmm. Bedsitter, 8 people. But you must be kidding. 8 people. You can't anyway, imagine. Uh-huh. So right now you're coming to my place, right? So right now, so we decided to move out because we used to fight a lot. And I had to just insist to Hamisi that we should move out. And he was like, okay. You know, he respects me. Uh-huh. And he can do anything for me. In a bed sit out, okay? Alright. Uh-huh. But at least we're moving to your place. How about you move in with him? Not in my house. Really? Not in my house. It's either you or with Farida alone. Okay. Then we'll move in with Farida. I'll just ask him to look for somewhere else. Okay, you're highly welcome, Mama. You know your place is my place. I know. You're That's welcome. Why I love you, girl. Anyway, so tell me. So tell me about your life. My life has been very simple. I've just been living alone, so you know. Mm-hmm. I'm working, looking for money, and you know. I know, that's what you should do. Look for money, girl. In a bed seat, okay. Really? I'm sorry. Did I'm you just have kidding. To? I was just kidding. Okay. But I asked my mom. Oh, God, I'm really sorry. You didn't tell me. I thought you had told this. It's okay. How about boyfriend? Okay. Can you just talk about it now? Can you talk about it next time? No. I told you about my boyfriend, so you have to tell me about your boyfriend. He's not around. He's not around. Where did Can he go? Can you just talk about it? Okay. Fine. That's fine. We'll talk about it.